بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول: يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا. صدق الله العلي العظيم. Tulikuwa tuko katika kisa cha watu wawili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupigia mfano alipotuambia: wadhrib lahum mathalan rajulain, mmoja akiwa yuwamathil fikra ya ukafiri, fikra ya kukanusha Mungu, huku akiwa ameghurika kwa umilikaji wa uwezo wa kipesa na uwezo wa kiwatu. Wa pili ilikuwa yuwamathil fikra ya imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa alikuwa mdhaifu na alikuwa na ufukara. Watu hao wawili walijadiliana, ule kafiri akatoa hoja zake ambazo zilikuwa zimejengwa juu la msingi wa kujiamini na kutegemea uwezo wake mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiamini kwamba kuwa yeye ana mali mingi, ana na nguvu za kisatwa za tosha kumuokoa yeye, sawa sawa ikiwa ni katika maisha ya dunia au hata kama ni katika maisha ya akhira, lau tutafaradhia yako. Akajibiwa katika darasa liliyopita, mjadala ukamalizika. Ingawa mjadala ulipomalizika hakuleta natija, na hii yatuonesha kwamba si lazima wakati kukifanywa mjadala kati ya haki na batil, iwe mjadala kama ule utaweza kuibadilisha batil, kwa sababu ule anaweza kubadilika kupitia mjadala ni ule ambaye hana inad, au kwa lugha iliyo wazi uko katika kuizengea haki na uko tayari wakati atakapokuiona haki atachukua hatua na hakutokuwa na pingamizi za kuweza kuifuata haq. Lakini kwa ule ambaye kwamba ni muanid, kama ilivyotuambia Mwenyezi alipotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani: wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, walikanusha lakini ikiwa nafsi zao zina yaqeen. Mara nyingi mtu aweza kukanusha kitu kwa ulimi wake na moyo wake ukawa wakikubali kile kitu, lakini kwa sababu hini na ile ikabidi atangaze upinzani. Kwa hivyo kwa ufupi, mjadala haukufika kwenye natija ya kumbadilisha. Kila mmoja katika wao wawili alibaki na msimamo wake, lakini kitu kilichopatikana ni kwamba ujumbe ulifika. Wama alaika illa albalagh, ni ufikishe
كيشا فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Baada ya kuwa mambo yako wazi kama mwangaza wa jua katika mtana, hapo shauri zake, atakayekubaki kunena ni usiku, atakayekunena ni mtana, itakuwa jukumu hakuna. Na hivi ndivyo kilipomalizika Kiswahili. Lakini simandi ya wenye kunena, wanadamu upanga yao na Mungu upanga yake. Waliagana watu hao wawili, kila mmoja akaenda nyumbani kwake, ukalaliwa usiku. Lakini usiku ule ambao ulifuatia mjadala ule, kulikuwa na utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulikuwa na mabadiliko ambayo kwamba hakuyatarajia ule aliyokuwa kafiri. Ingawa mabadiliko haya ulau tatamali huja za ule mu'min, utapata bishara katika maneno yake, utapata indhar, maonyo. Tukirudi tukisoma aya za nyuma alipomwambia mwisho wa mjadala kwamba wewe kiwa waikuwa na mali haya, fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbana min as-samai fatusbiha sa'idan zalaqa. Katika maneno ya kufungwa ule mjadala yalionesha kwamba kulikuwa na utabiri, tukisaha kwa lugha ya leo kama utabiri wa hali ya hewa, kulikuwa na utabiri katika maneno ya ule mu'min kwamba haya unayoikuwa nayo yaweza kubadilika baina lailin wa nahar. Na wakia ndivyo ilivyokuwa. Ule bwana alipoamka asubuhi baada ya kulala, akawa yuwatoka kama kawaida yake huenda kuyatembelea mashamba yake, na akiangalia cha kutukua akatukua, cha kuzanya akazanya, akastarehe kupitia mali yake. Akawa ameamka kama kawaida yake yuwavuta hatua baada ya hatua, na nafsi yake ni mutmainna, na nafsi yake yuko kwenye ghurur, na mwendo wake ni ule ule. Lakini aliposikilia karibu ya mabustani yale au jannataini kama alipoziita Mwenyezi Mungu, alipotokea moyo ukampasuka, akaona yale yaliyoyawata yana yamebadilika. Yamebadilika kwa nini? Hakugungia mtu, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni yale aloambiwa na ule mwendani wake kwamba wayursila alaiha husbanan minas samaa. Ndio Qur'ani yatuambia fa uhita bi thamarihi. Alipofika asubuhi akafika akaiona hali ni sampuli hili. Neno ihata limekusudiwa au maana yake ya kilugha ni kuzungukwa kitu. Ahata amekizunguka. Lakini wanazuoni wa tafsiri watuambia hapa imekusudiwa kuangamia kitu kusibakie chochote, au kwa lugha fupi ya Kiarabu ni alhalaku shamil. Mara nyingine kwaweza kutokea maangamivu, nyumba ikavundika ukuta, nyumba ikavundika sakafu peke yake, nyumba ikaathirika zitu fulani, bustani ikaathirika baadhi ya zitu, huwa bado haiyasikilia katika kiwango cha ihata. Lakini naposikilia masala ya uhita ni kwa maana alhalaku kad ahata bikulli jawanibihi, ni kwamba yale maangamivu yamezunguka kile kitu katika kila upande, hakuna mahala palipobakia. Kwa hivyo fa uhita au wa uhita bithamarihi ni kinaya ya maangamivu ya kutanganya ambayo kwamba hayabakishi kitu chochote.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena ameita kwa sigha ya majhul. Yaani ni kitu ambacho kwamba hakijulikani sababu yake. Ni nini kilichotokea, Allahu wa rasuluhu alam. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutaya kuliteremka moto, kulipiga kimbunga, kulitokea nini, hakikuelezwa. Fa'il wa mambo haya hakutayo. Imeambiwa wa uhita bi thamarihi. Yaani mashamba yake yote akisikilia miti iko tiati vipande pande, hakuna kitu chochote kilichobakia. Na ndipo pale katika baadhi ya aya kama katika suratu Yunus, Mwenyezi Mungu pia ametumia neno hili la uhita kwa maana ya halak. Pale aliponena wadhannu annahum uhita bihim, wakadhania kana kwamba wameze kuangamizwa. Kwa hivyo uhita bithamarihi, yakaangamizwa matunda yake, mabustani yake. Sasa aliposikilia mahali kama hapa, akawa hajui afanye nini. Wajua tena, mwanadamu anapopigwa na mzubao, kawa amezubaa, ametoa mato, huu makumi hapati kimoya, hajui aanze wapi, hajui amuulize nani, yalitoka wapi haya. Ndio aya ikaendelea kutuambia, fa asbaha yukallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Hili ni kinaya, maneno mengine ukiyafasiri lugha kwa lugha hayakupi maana. Taklibu al-kafain ni kuzungua zitanga zako za mikono ziwili namna hiyo, kwa huangalia huku ukiangalia huku, lakini si makusudi haya. Ni maana ni kinaya anil nadam, ni kinaya ya kuonesha kwamba mtu hajui afanye nini. Waswahili mara nyingi tuatumia neno hili, utasikia mtu au makumi hapati kimoja, yani hajui ashike wapi, hajui afanye nini. Fa asbaha yukallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, akawa yuwazungua mikono yake, yani kumebakia nini. Pale alipokuwa kinena ana aktharu minka malan, akimwambia ule mustadhaf na fakiri kwamba mimi namiliki leo, chombo cha kumilikia ni nini? Ni kitanga cha mkono, ni mkono. Kama natukinena ni mkono, ni itlaqul kulli wa iradatil juz'i, si mkono wote paka huko, hakuna shikao kwa hapa wala hakuna shikao kwa kivi. Ukinena mkono katika kumiliki, wa kusudia ni kitanga cha mkono ni hiki. Kwa hivyo akawa huwazungua, uangalia kumebakia ngashi shilingi moja katika zile nilizokuwa nazo. Ni kama mtu alopiga kuta mte ama mtama ama buru, kukatokea mambo ukamshopoka wote, akawa yuwazengea ngaa kuna tembe moya ngaa imeambata kio kwa upande huu ndio lilobakiwa nayo. Fa asbaha yukallibu kaffai, akawa yuwazungua zitanga zake ziwili za mikono, ala ma anfaqa fiha, kwa yale yote aliyoyatumia na aliyotoa, mabustani na mengineo, hapati kitu kimoya. Na mabustani akiyavulia mato mkononi, yani hamna tena kitu. Na mabustani yenyewe, wahiya khawiyatun ala urushiha, pia hii ni ibara ambayo yamaanisha mafumbo. Lugha nyingi hapa zinazotumika ni lugha za kimafumbo, niapendelea tusijaribu kuzifahamu kilugha kupitia mufradat, zitatupoteza. Wahiya khawiyatun ala urushiha, al-allamatu Tabatabai yatuambia hii pia ni ibara ya kimafumbo, yatumika kinayatan an kamali al-kharab, kitu kuharibika, kuvundika kwa kiasi cha kukamilika. Majumba yakivundika yasibakie chochote, huambiwa saqatat ala urushiha. Warabu wakina namna hii, wakita kuambia nyumba imezovundika ikabaki ni majiwe tu, yula mtanga, huwa wakinena
nyumba hizi ni khawat ala urushiha. Neno khawiya limetokana na neno saqita bimaana sukut. Kwa hivyo yakawa miti yote imeanguka, imelala tiati zipande pande, na yeye uko katika kuangalia mkononi ni nini kilichobaki, na huku akivuta kauli ya kinena wa yakulu ya leitani lam ushrik bi rabbi ahada. Lakini mayuto yana wakati wake. Kuna wakati huambiwa la yanfa'un nadam, kwa sababu yale ambayo kwamba yalikuwa yastokee yashatokea. Kuna wakati hata milango ya toba hufungwa. Na pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Firaun al-an, sasa, ndipo pale mwanadamu atakapokusimama siku ya kiyama ende akayaone mambo namna yaliyo, kama inavyotuambia aya kwamba wakashafna anka ghitaaka fabasaruka liyauma hadid. Tutakapo kukufungua kifiniko cha mato. Kifiniko cha mato ni kipi? Ni kwamba sasa hivi sisi twayaamini mambo lakini hatuyaona. Twaamini kwa sababu ya dalili, twaamini kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametuambia, twaamini kwa sababu Qur'ani imetuambia, twaamini kuna pepo, twaamini kuna moto, lakini ya hakuna aliyoona. Hakuna aliyoona kwa mato yake. Ni imanun bil ghaib. Tuamini kwa ghaibi, na kwamba ni ya habari amekuja nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku ya kiyama imani itakuwa si ya kuambiwa tena. Imani itakuwa ya kushuhudia kwa mato. Ndipo pale tunapoambiwa na Qur'ani la taraunnal jahim thumma la taraunnaha aynal yaqin thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im. Kwa hivyo masala sasa si kala Rasulullah, masala si kala Allahu Ta'ala. Masala ni kwamba mimi naona moto, naona nini? Pepo. Na kitu cha kusikitisha au kitu ambacho kwamba tunataka tukielewe uzuri zaidi ni kwamba tutakapo kufika daraja hii ya kujua ilmu al-yaqin, kwa Mwenyezi Mungu atuambia tutapata ilmu yaqin. Si kwamba sasa yao hatuna ilmu. Tunayo ilmu. Kwa kadri tunavyomwamini mtume, twajua kwamba iko pepo, uko na moto. Lakini pale tutakapokuona kwa mato yetu ndio tutakuwa tumepata ilmu al-yaqin. Lakini ilmu al-yaqin ile haitotusaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa kutenda ulikwisha. Hakuna tena nafasi. Kama hadithi inayoitoa mara nyingi inayopokewa kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, anatuambia al-yawmu 'amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala 'amal. Leo ndio siku ya kutenda, kesho hakuna kutenda. Leo twatenda, hakuna hisabu. Kesho ni hisabu, hakuna kutenda. Kwa hivyo hakuna nafasi ya ile kunena qala rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. E Mola, nirudishani na mimi. Huenda pangine nikafanya, sasa nimehakikisha uko moto. Sasa nimehakikisha kuna pepo. Taambiwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Hakuna nafasi hiyo. Kwa sababu mwanzo ni kinyume na kanuni iliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Pili, hakuna uhakika kwamba ukirudishwa utarudi kurakibisha ama utarudi kuzi, kwa sababu ukirudi pia huku ibilisi uko tena. Hawaiko. Sikwamba utarudishwa ni malaika, utarudi ni vile vile ni binadamu, utarudi vile vile na hisia ulizonazo. Kwa hivyo ni neno utaliripiti baada ya kuliripiti Mwenyezi Mungu atuambia innaha kalimatun huwa qailu. Sasa pale ndipo kutaanza kuumazanda. Mwenyezi Mungu asitujalie ni katika watu hao. Pale kutakapokuja tena ya leitani
لم أتخذ فلانا خليلا. يا ويلتاي ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ليتني كنت ترابا. تانزا ساسا كلا موه كتاماني لك ونجكنا لابدا نتاماني لو سيكون فواتا فلاني، نتاماني لو نلم فواتا فلاني، ونجكنا نتاماني لو نلم فواتا متومي au sikumfuata fulani alionipoteza na ndia wenye kunena afadhali na mimi kama likuwa ni mtanga niwe ni wanyama sikuzaliwa kamwe sikuumbwa kamwe. Sasa hizi zote ni nadam ambazo la tanfa. Mafundisho tutataka tuyatukue hapa duniani. Kwa hivyo huyu sahibu anaponena ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, natamani lau mimi sikumshirikisha Mola wangu mtu yoyote. Haya ni yale yale mawaidha aliwaambiwa na ule rafiki yake. Ukirudi katika aya za nyuma alipokuwa akimwelezea akimwambia usifanye gurur, usifanye kibri, bali mimi nakuomba uende katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu, lakina huwa Allahu Rabbi wala ushiriku bi Rabbi ahada. Akawa pale yuwampuza, yuwamuona huu ni mpumbavu, yuwamfanyia stihizai. Leo amekuwa yuwanena yeye maneno yale akiwa yuwanena ya laitani lam ushrik bi Rabbi ahada. Mwenyezi Mungu atia taaliki muhimu sana. Hii taaliki baada ya kutuonesha mabustani yalivyoangamia na bwana huyo alivyoyuta akawa hupiga mikono hapati kitu na maneno humshopoka, Mwenyezi Mungu amwambia hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Ni jumla muhimu sana ambayo tutataka tuielewe na tuweze kuishi nayo. Baada ya kutokea mambo haya, huyu bwana alikuja kuhakikisha ndio ile latarawunnal jahim, alikuja kuhakikisha kwamba mtawala wa hakika wa kila kitu katika ulimwengu nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yale maneno aliyokuwa nikinena akidai ni yeye ana ile tuloizungumza maradhi makubwa ya umimi na kunenepa ule umimi paka ikawa askiria nena ana aktharu minka malan, mimi yale alonena Karun kwamba haya mali niloyapata nimeyapata kwa nini? Kwa elimu yangu, si Mungu alonipa. Sasa hapa ndio aona utawala wa Mungu unapodhihiri kihakika. Mwenyezi Mungu amwambia hunalikal walayatu lillahi alhaq. Hapa au hapo ndipo ilipodhihiri kwamba kweli anayemiliki huu ulimwengu, kweli anayetupa hizi zitu na kutupokonya, akitaka hutupa, akitaka hutupokonya, ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ana walaya hakikia. Sisi zetu ni za urongo nyingi. Bado ushikapo kanena kitabu hiki ni changu, nguo hili ni yangu, nyumba hili ni yangu, ile ni yangu ya bandia, au wataalamu wa kifilosofi wanaita ni mulkia i'tibaria. Hakuna mwenye mulki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio anayemiliki, kwa sababu anayestahiki kumiliki ni ule aliyeumba. Kile unachokiumba ndipo unapofanya kuwa na ushujaa wa kunena hiki ni changu. Kile waenda kushika muembe ukanena hunu ni wangu, ukenda ukashika ardhi ukanena hili ni yangu, ukenda ukashika nyumba umezoijenga kwa majiwe ukinena hili ni yangu. Lakini ukiulizwa ulichangia nini kuumba ule muembe, ulichangia nini kuiumba ile ardhi, yale majiwe uliyatoa wapi ulipojengea ile nyumba, ni mulki wa nani? Hakuna changu. Yo wale waliokuja
baada ya kufukuliwa hapa tutoe kiswa kimoja kidogo tuchakufahamisha hii fikra kiswa waqiia. Yani kulikuwa kuna mjadala katika DDC hapa. DDC ni kamati kubwa ya kuangalia maendeleo ya wilaya. Kwa kuna mjadala ile ardhi ilotolewa kwa ule mtanga ulofukuliwa kule Mnazi Mmoja Mbeya Domoni, ile ardhi si baada ya kufukuliwa mtanga kumetoka ardhi kule nyewe ya mkoa, ni keki ghali ile kila mmoja upigania itaka yeye. Kuna mmoja katika wakubwa wa KPA wakainuka wakanena hii ardhi yastahiki ipoe KPA, ardhi ni yetu. Alipoulizwa kwa nini ni yenu, akanena kwamba sisi ndio tumeiunda, kwa sababu ile si ardhi ya kimaumbile, ni ardhi ambayo imeundwa, wao ndio wame create, kwa sababu wamefukua mtanga kwenye bahari wakautawanya pale, ndio kukatoka ardhi, wa ila hakukuwepo ile ardhi. Mmoja akainuka akawaambia, na ule mtanga mulotia pale pia mvenu, sili mtanga mumeotoa kwenye bahari yetu ya Amu, ya watu wa Amu, mukautia pale, au na mtanga pia mumeumba nyinyi? Sasa hizi ndiyo lugha za kibinadamu mara nyingi. Ni mfano wadhihu wa kuweta sura ya. Wakati anaposimama mtu akanena hiki nchangu, ni chako umekiumba? Ni nani aliyoumba ulimwengu na ziliomo ndani ya ulimwengu? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqakum wama ta'malun, amewaumba nyinyi na mnazoziunda nyinyi ameziumba ni yeye. Aya hii wengine huifahamu makosa, wataka kuipeka kwenye jabri, sio khalaqakum wama taf'alun, la khalaqakum wama ta'malun, sio amewaumba nyinyi na zitendo zenu ameziunda, mpaka ziwe kwamba kila tendo tunalolitenda laumbwa na nani? Na Mungu. Tuende kwenye fikra ya jabri, la amewaumba nyinyi na mnachokiunda nyinyi pia kimeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu anapoinuka akajenga nyumba akanena nimeiunda mimi, au akaunda kitanda akanena nimekiunda mimi, tukimuuliza swali ambao ulizitoa wapi? Zilitoka kwenye miti. Aloumba miti ni nani? Nyundo na msumeno ulozitumia umezitoa wapi? Umezitoa kwenye chuma. Chuma nani alokiumba? Misumari yatoka kwenye chuma, nani aloumba? Ukifuatilia utakuja kupata kwamba zile materials za kihakika. Sitaki kutoka kwenye mada, mada hii inaweza kututukua mbali sana tukitaka kuingia, zote zatokana na Mwenyezi Mungu. Na hapa ndiyo mwanadamu hawezi kunena ana akhluq, bali anena ana asna, asema mimi natengeneza, mimi naunda. Hawezi kunena mimi naumba, hakuna anayeweza kuumba. Hata wale leo wanaumuunda kijana, na mjadala ulioko ulimwenguni leo kuhusu istinsakh, kwamba leo watukua ansija fulani kutoka kwenye manii au kutoka kwenye mayai, akatengezwa kijana, akatiwa kwenye ile sio kuliwa chibul baby hoyo sio ndani jana watupa. Leo kuna baadhi ya wanazuoni wameharamisha kufanya zitu zile, na dalili wasema ni kwamba hii ni tadakhulu fil khaliqiyya, ni kumuingilia Mwenyezi Mungu katika uumbaji. Makosa hii fikra. Mujaradi wa kunena mimi na haramisha kitu hiki kwa sababu ni kumuingilia Mungu katika uumbaji, ni maana umekubali uwezekano wa kumuingilia Mungu katika uumbaji. Kwanza sababu unaposema kuna tembo ni haramu, ni maana yawezekana kwanza kuna tembo. Unaposema kuumba ni haramu, ni kwamba kwanza yawezekana kufanya nini? Kuumba. Haiwezekani kuumba, haina haja hata tuzenge fatwa tunene ni haramu, yani aslan ni mustahil. Na tukiwa tutakubali kwamba binadamu aweza kuumba, ni maana huyo ni nani? Ni Mungu. Hakuna anayeumba.
kuumba ni ule anayemtoa binadamu na material za kumuumbia ule mwanadamu yuwaziumba yeye, sio yuwatukua material za Mwenyezi Mungu aumbie. Wewe uenda kutukua manii, hayakuyaunda yeye yale manii. Yuenda kutukua buwaidha ya mwanamke, yai, hakuliunda yeye ile. Ni kama sarumala anapounda kitanda kenda katukua ubao na msumari, kazi yake yeye ni tarkib, ni kuzipandamanisha zitu, si khalq. Ama khalq ni ikhraju al-ashiyai min al-adam ila al-wujud. Ndio maana ya khalq. Ni kuzitoa zitu kwenye kuwa haziko zikawa ziko. Ndio maana ya khalq. Sio kukusanya zilioko ukazipa shepu nyingine. Unapotukua jiwe pale na mtanga pale ukakusanya ukatoa kingine kisokuwa zile, ukatukua element fulani, kama leo wataalamu wa chemistry na wa physics wafanya kazi hizo, wa mix element tofauti, wakutolea panadol, wakutolea mada fulani. Hili ni tarkib, si khalq. Tusende mbali. Kwa hivyo hakuna anayemiliki, miliki wa kihakika wa Mungu, saitwara ya Mungu, umilikaji wa Mungu, wengine wote wabatilika. Ule alikuwa kinena ana, imepotea ana. Kukinena hamali yangu ya wapi? Ikiwa mbewe ulikuwa uyahifadhi, umeshindwa kuyahifadhi, na Mwenyezi Mungu amekuya ameiangamiza. Kwa hivyo ikiwa hunalika alwalayatu lillahi alhaq, ni kwa nani tuataka tupate zitu za kihakika? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu haendi kwa mtu wa bandia. Aya baada ya kutuambia hunalika alwalayatu lillahi alhaq, atuambia huwa khairun thawaban wa khairun uquba. Kwa hivyo mategemezi yetu yote yaweko kwa nani? Kwake yeye. Kwa sababu kinachotoka kwa Mungu ndio kinachodumu. Kinachofungamana na Mungu ndio kinachobaki. Kinachotoka kwa Mungu ndio cha kihakika. Na ndipo pale tunaposoma ile riwaya kwenye bismillah kwamba kullu amrin dhibalin lam yubda fihi bi bismillah fahuwa abtar. Jambo lolote lenye maana ambalo halikuanzwa kwa jina la Mungu, hilo litakatika, halidumu. Na maana kuanza kwa jina la Mungu si kunena bismillah peke yake kwa mdomo, ni kwamba kila kitu chatoka kwa Mungu. Ni kuamini hivyo. Ni kuamini kwamba kila ninalolifanya msingi wake ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ni kuamini annal walayata lillahi alhaq. Kwa hivyo ukisha kulifungamanisha na Mungu, yani umelifungamanisha na mmilikaji wa kihakika, na ndipo linapodumu. Na kinyume cha abtar ni baka. Ndipo alalama tutabatabai aja kuifasiri bismillah ya tuambia kullu man alaiha fan wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilioko juu ya ardhi hii au ulimwengu huu kitatoweka. Kitakachokubaki nkipi? Si Mungu peke yake. Tabatabai ya tuambia ni kila kitakachokufungamanishwa na Mungu kitabaki. Kila kitakachokuwa biwajihi Allah. Wewe unaposali unasemaje? Usalli fardha salati maghribi mathalan lillah au qurbatan ila Allah. Yani pale wewe waitukua sala yako waifungamanisha na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma kana lillahi yabqa. Dalili ambalo limefungamana na Mungu litabaki. Dalili kwamba litabaki nini? Tutakwenda kulipata akhira. Tutakwenda kuzipata pepo. Pepo ni khalidina fiha. Kwa hivyo kila kitakachokufungamanishwa na Mungu kitabaki. Ndio yeye huwa khairun thawaban wa khairun uquba. Ndio malipo bora yatoka kwake, kwa sababu kwa nini yame bora? Sababu yadumu. Mengine ya siku mbili tatu,
وهو خير عقبا na ndiyo maregeo bora kwake. Kwa nini kuwe maregeo bora ni kwake ni bora? Kwa sababu kwake ndiko kwenye mambo ya kihakika, haya mengine yote ni ya kibandia. Hii ndugu zangu ndiyo mwisho takriban kabla ya kuja na tahliq ya kisa cha watu hao wawili ambao funzo muhimu kama nilivyowaambia wiki iliyopita liko kwenye masala ya gurur. Gurur ambayo ina hatari ya kumwangamiza mwanadamu. Yamkuwe gurur, yamkuwe maradhi ya ujubi, ambao al-alama Ayatullah Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah aita ni siasa ya tawusi. Kwa huku kwetu mara nyingi sisi tuatumia siasa ya puiru. Nafikiri tuwa muhimu wa puiru ya. Pengine wengine lugha ya Kiswahili cha huku. Puiru aweza kuwa kama huyu mwili wake. Lakini akaja akajifurisha akawa zaidi ya maumbile yake. Lakini mfuro ule ni upepo tu. Furo wote ule ni wabandia, kwa ibara nyingine ni wa upepo. Ukitoka ule upepo hurudi akawa kama huyo. Sasa pengine unaweza kumtokea ukamuona amevimba, ukaliona ni zingala la jitu, kumbe ni kuifurisha tu. Ukweli wa mambo ni upepo mwingi, si nyama ile wala si misuli. Kuna wale wamezoinua chuma wakafura kihakika. Kimuona mkono namna hini ya ni nyama ya ni ndani. Ile ni siasa za kihakika zile. Kuna na siasa ya nani? Ya puiru. Hii ndio siasa ya maghrur. Maghrur ni mtu ambaye kwamba ana kitu kidogo, yeye amedanganyika yuakiona ni nini? Ni kikubwa. Akaja akajisawiri na yeye ni mkubwa kiasi kile, na kumbe yuadanganywa na nini? Na mato yake au na akili yake. Na hapa ndipo mahala ambapo kwamba tunataka tuwe na hadhari kiasi kikubwa. Wamiliki, mwanadamu aweza kuwa katika kuishi kwake ajiona mambo yake yamwendea. Alhamdulillah, neema za Mwenyezi Mungu. Pengine kilala ukiamka asubuhi, chakula wapata nini, hupapuriki, hushikwi na huma, hushikwi na kitwa. Zitu kama hizi huwa tutaka tuwe na hadhari nazo. Na pengine ukizunguka huku ukamwona mwendani wako usononeka, ule una maradhi, ule hajapata kitu, ule ameamka asubuhi hayatanganya chai, ule ameamka asubuhi hayatanganya chakula cha mtana. Sasa hizi kidogo zikifahamika makosa, kwaweza kujengwa siasa ya kuiru hapa ndani. Mara waweza kuiona wewe ni waliun min awliya illah. Wewe mwanadamu akadanganyika akaona sasa mimi pengine ni katika wale nahnu ahibaullahi au nahnu abnaullahi wa ahibauhu, mimi ni katika wale wapendwa na Mungu. Kuja ni nini? Sishikwi na huma, sishikwi na maradhi, kiamka asubuhi kazi imenisimamia, senti ungia fuli moya, mambo yangu huniendea shwari. Ukawa wewe ushaisanifu sasa mimi ni katika wale al-abrar al-muttaqin al-akhyar, na wale watesekao na nini ukawa umewasanifu minal ashrar alfujar. Hii ni miwani ya makosa, na ukaanza kupata gurur, ukaanza kutoa lugha zile, wewe huiangalii nawe namna Mungu akutesao, wewe huiangalii namna ulio pale. Huwa maana yake wewe watadhaman mimi niko sawa, ni nao ya gurur ambayo mwanadamu ataka ajihadhari. Mara nyingine, sineni mara zote pia, maanake tusende tukafanya bidii tukashikwa na maradhi. Mara nyingine mwanadamu kuishi
bila ya matatizo huwa atakaiweke question mark kulingana na filosofi ya Kiislamu. Mwanadamu kuishi bila ya matatizo aina yoyote huwa ataka mara nyingine ajiweke question mark, alama tu istifham. Mimi niko mbali na Mungu, kwa nini sipati maondo? Sineni mara zote, wala sineni tungie msikitini tuombe tushikwe na huma. Nataka nifahamike vizuri sana, wala mtu aombe aombe dua ya Rabbi nipa mateso, la. Lakini kwa sababu tunapozisoma dalili za Qur'ani, kuna vitu viwili nataka tuziweke kwenye mato yetu. Kuna kitu chaitwa istidraj, kuna kitu chaitwa nini, istidraj. Hii kitu cha kwanza. Kuna na kitu chaitwa ibtila. Tukianza na istidraj, maana ya istidraj yamaanisha Mwenyezi Mungu kumwatia rebe mja ulimwengu wake azidi kutokomea, au kwa ibara nyingine kumpokonya taufiq kwa ndia ya kumuonesha kwamba una taufiq. Ndio ile sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Istidraja ni hiyo ambao mtu aweza kuona hufanya maovu kama yeye usitanena, ah, Mungu naye hawaoni hawa wa Amerika, Mungu naye hawaoni hawa Mayahudi maovu wayafanyao, madhila watesao watu, na kila siku huzidi nguvu, na kila ukiamka asubuhi huzidi kupata ubofari. Ile ni istidraj, ni hatari. Na ile ikidulisha kitu yadulisha kwamba ule mtu amezee kutolewa katika rahma za Mwenyezi Mungu, amezee kuondoshwa katika taufika ya Mwenyezi Mungu, ameatiwa nafsi yake azidi kuzama kwenye mashimo. Hii ataka tuiweke kwenye mato yetu. Ndio nikanena tuwa mara nyingine tutataka tuiweke question mark, kwa sababu tunaweza kuwa pengine tumeanguka kwenye nini, istidraj. Hili ni nukta muhimu. Nukta ya pili ni masala ya ibtila, maondo. Falsafa ya maisha katika dunia yamewekwa kwenye nini, mitihani. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum, ili apate kuwaonda. Na kila mtu anayepata maondo ni kuonesha kwamba uko karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa nini uko karibu na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu maondo ndiyo ngazi ya kupanda kwenye pepo. Kwanza maondo kwa apendwa una Mungu huwetwa mara nyingine ni kibati cha kukukumbusha, kwa sababu mara nyingine mtu aweza kuwa ametoka kwenye zipimo endao Mwenyezi Mungu, kwa kuwa bado amekutanganya na rehema zake, bado yuwakutaka, akakuetea mtihani kama kukukumbusha kwambia taratibu. Na hiyo ni mahaba ama ni kutukiwa? Ni mahaba. Kwa Mwenyezi Mungu mathalan ataniletea mtihani ili kunikumbusha kwamba mwendo ninaokwenda sio nirudi nyuma, ni katika mlango wa kunipenda na kuniregesha katika khati au katika siratan mustaqima. Sisi hizi tukizifahamu vizuri ndio tutakuja kuelewa masala haya ndio yazungumza. Kwa hivyo mwanadamu hafai kupata ghurur kuona maisha humwendea uzuri. Pia katika masala ya mali mwanadamu hafai kufanya ghurur kama huyu tunayemsoma hapa. Sababu za ghurur moja ni mali. Sababu za ghurur ni elimu. Elimu ni moya ambayo huweta siasa ya pwiru. Hutokea mambo haya. Saa zote ikiwa utaishi nde ya hii hunalikal walayatu lillah. Donkanena kifungu hiki chataka ndio chatupekesha mambo yetu.
unachomiliki, unachopata, chote wakiona kiko katika utawala wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa zote wakumbuka kwamba wama utitu min al-ilmi illa qalila. Ilmu ni chache. Kama anavyosema Ibn Sina. Ibn Sina. Ibn Sina ni mwanachuoni ambaye ameanza ulimwengu. Marafiki na maadui wamsifu. Katika uhodari wa Ibn Sina ni kila mtu humpigania mwake. Leo kuna tabu kubwa katika kuyayua madhahabi ya Ibn Sina. Sababu kila mwenye madhahabi hunena nani? Mwake. Ukenda kwa Ahli Sunna unena Ibn Sina alikuwa ni Ahli Sunna. Ukenda kwa Mashia ukwambia Ibn Sina alikuwa ni Mshia. Na kila mtu hujaribu kuokota maneno katika zitabu zake ambao zitasaidia kuthibitisha huyu alikuwa ni madhahabi kadhaa au ni madhahabi kadhaa. Hii kidulisha kitu ni nini? Ni kwamba kila mmoja ataka fakhari kwamba ikiwa huyu uko katika madhahabi fulani. Ibn Sina ndio bongo la ulimwengu huu katika ilimu za mantik na ilmu za falsafa na ilmu za tiba. Ndiyo msingi wa maendeleo ya wazungu ya. Ni zitabu za Ibn Sina zilofasiriwa zikaanza kusomeshwa katika university za Europe. Ibn Sina anena kula mazdatu ilman izdatu jahlan. Kina napoengeza kitu katika ilimu huja kugundua uwinga wangu kumbe ni mkubwa zaidi vile nilivyokuwa. Kila ninaposoma mimi sioni kwamba huongeza elimu, ninachokivumbua ni kitu kimoja, huvumbua kumbe ni mpumbavu sana mimi. Na mimi nilikiona siyui hili na hili, kumbe nisoyayua ni mengi. Ilmu waweza kuifananisha na mlima au nyumba ya ghorofa. Msomi anaposoma ni kama anapopanda ngazi. Ngazi ile anayopanda kuna sampuli mbili ya kuipanda. Kuna sampuli yaweza kumpa gururi. Kuna na sampuli yaweza kumweka kama mahali alipofika Ibn Sina. Akazidi kujiona yeye ni jahil. Inategemea ataipanda vipi. Ikiwa atapanda ngazi awe mato yake, hai ndo naja kwenye siasa ya Pwiru mimi, mato yake hayaangalii lengine, angalia ile ngazi ya ipandao na walioko chini yake, ataiona akifika ghorofa ya pili, akizunguka nyuma ataona nimeshinda kadhaa. Ikiwa mato yake atakuwa yeye huangalia watini ambao hawayapanda na yeye alipofika mbapi. Lakini ikiwa mato yake hatoangalia ile ngazi, ataangalia anapoona. Hapa ndipo ataweza kufika kwenye maneno ya Ibn Sina. Kwa sababu wewe ukiwa umesimama sasa hivi hapa, huwezi kuona zaidi ya hizi kuta nne. Ndio pale utanena mimi kuna ukuta huu si uyui, kuna ukuta huu si uyui, kuna na ukuta huu. Kuta ni nne tu, mkishakuiwa hizi basi. Na sisi wanafunzi wa elimu nafikiri watu nao tabia hiyo. Shahada kimaliza primary kipata nini basi. Kimaliza primary wasi primary tena. Sio kupata secondary pije A yangu ama B basi. Pata ntoe na degree. Pata na utaona saa zote ni kwa sababu wewe ukipanda hapa yu itakuwa sasa ewe sikuta nne kalama. Kuna na mui mzima wa amu mimi umeuona mui sasa. Yani pale umegundua masaha ya jahili yako. Mwanzo ule uko kiona masaha ni kuta nne, ni hapa ni mita ngapi kwa ngapi hizi? Sababu ulikuwa umesimama hapa. Ukipanda taraja ukainuka sakafuni utakuja kuona ewe masaha ni kubwa, kwamba elimu nitakazonizijua hizi tu. Pengine pale ulipokuwa mtoto ulikuwa ukisikia watu neno waraba filu madhi mabni wala alfat, ulikuwa ukiona kisha kuyua filu madhi mabni wala alfat kwa mzee kwa mwanachuoni. Ukija ukijua dharaba ewe kumbe utajua kuna na taqdimul maf'ul siyo taqdimul fa'il ala al-maf'ul, ewe kuna na hizi siyajua. Ukipanda ngorofa ya tatu sasa utagundua ewe kumbe hii wilaya si unumu wa amu shekhe. Kuna na Makoe, kuna na Matondroni, kuna na Shela. Kwa hivyo kila unapopanda juu kwenye ngazi ya elimu
ndipo itolako linapoona masaha makubwa ya ulimwengu, na maana wagundua ujinga wako unapopanuka na usoyeyua yalipo mingi. Ndio haya maneno anaone na Ibn Sina, siengezi elimu isipokuwa huengeza nini? Uinga. Uzidi kugundua kwamba ewe mimi sijui mambo mingi. Lakini ikiwa hutoangalia kule, utabaki kuangalia tiati tu na walio kutini, ndipo pale utakapokuanza si siasa ya nani? Ya pwiru. Yaani siasa mbovu, Mwenyezi Mungu atulinde nayo. Ndio wale waliosikilia kwenye ilmu kubwa lakini kwa kuwa na maradhi ya ghurur wakapomoka. Tuna mifano katika historia. Tuna mfano wa Ibilisi. Ibilisi ni kiumbe ambaye alisikilia katika daraja kubwa ya maarifa na ya ilmu, akasikilia katika daraja kubwa ya ibada, mpaka akatoka kwenye mustawa wa majini akaenda kwenye mustawa wa nani? Wa malaika. Akawa yuishi kama mmoja katika malaika, katika jamii ya malaika. Lakini alipofanyiwa mtihani mdogo, na hapa nitakuja ili tujifundishe tukitaka kujisoma, tuna ghururi ama hatuna. Kuna ndia za mtu kujifanyia mtihani. Alipofanyiwa mtihani mdogo na Mwenyezi Mungu, usjudu li Adam, pale ikalipuka, kumbe mpwiru huyu, kumbe yale yote alikuwa ni nani? Ni upepo mwingi. Angalia sasa, alipotobolewa kidogo tu akatolewa ule upepo, na Mwenyezi Mungu akataka kumweka wazi kwamba huyo angapanda hivi lakini siye mnavyomuona. Yo aba wastakbara, mimi kaja pale sasa, mimi nimsujudie nani? Adam. Shekhe, namna gani? Khalaqtani min nar, mimi niloumbwa kwa moto, sujudie huyu bwana ameumbwa kwa uongo? Hizi ni lugha za maghururi hizi. Kwa hivyo pazia ikafunguliwa, akaonekana hakika yake Ibilisi ni nani. Wa pili ni ule katika kaumu za Nabii Allah Musa. Katika kaumu ya Nabii Musa kuna ghururi sampuli mbili, kuna kwa Karuni ya mali, kuna na ya Bal'am bin Ba'ura ya elimu. Ule Mwenyezi Mungu aliyomzungumza kwamba tumempa ayati, na baadhi ya wanazuoni wanena alikuwa mpaka amesikilia daraja akayuzishwa ismullahil a'zam, lile ina takatifu la Mungu ambao ukiomba dua kwa ina hilo haipiti kosa, ile daraja aliosikilia. Mpaka Nabii Allah Musa akawa huenda kutukua ushauri kwake, lakini mwisho akaja akatawaliwa na shetani. Ndio ule Mwenyezi Mungu akatwambia, famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukahu yalhath. Hii mfano wa ghururu ya ilmu. Pale inapokuja ule umimi, pa mtu aweza ajitest wakati unapoambiwa ukweli, wakati unapokosolewa kwamba sivyo hivyo. Kumbuka ziswa kama kutoka kwa al-Allama au Ayatullah Sayyid al-Khoi. Sayyid al-Khoi ni mwanachuoni ambaye hatuwezi sisi kwa kiwango chetu kumtasawara ilmu alokuwa nayo. Ni mwanachuoni ambaye kwamba ametoa mujtahidin kwa mamia katika mimbari yake. Lakini kuna siku amekuja mwanafunzi wake mdogo, si wa kizazi cha kwanza, pengine ni cha tatu. Naweza kuhesabu Said al-Khoi ametoa zizazi kadhaa za wanazuoni. Kizazi cha kwanza ni cha kina Said Sistani, kina Said Muhammad Hussein Fadlullah, kina Said Muhammad Baqir Shahid, nao hicho ndio kina Said al-Tabrizi, wako wale walikuwa jili ya kwanza. Kaja jili ya pili, Sheikh Yazbek leo ni mmoja katika masuulu wa Hizbullah katika majlisu shura ya Hizbullah,
kama mliwahi kusikia kulifanywa ba'labak, kuliteremshwa kwa miavuli, kukawa kuna masuuli atakakutukuliwa wa Hizbullah, alikuwa ni Sheikh Yazbek. Sheikh Yazbek ni mmoja katika wanafunzi wa Sayyid al-Khuy katika kizazi cha ngapi? Cha tatu naweza kuambia. Alimkosoa mwalimu wake siku moja. Maarufu hicho kisa. Na Sayyid al-Khuy akabadilisha fatwa baada ya kukosolewa na Sheikh Yazbek. Yuko kwenye mimbari watoa dalili wathibitisha mimi rai yangu ni Sheikh Yazbek, akamwambia sivyo. Akampa dalili kadha kadha kadha, akasema alionena huyu ni sawa. Mimi nimefanya nini? Nilikuwa nimefahamu makosa. Na akabadilisha fatwa yake akafuata fatwa ya mwanafundi wake. Hii ni katika moyo ya mitihani ya nini? Ya ghurur. Lakini sengine jamaa itakuwa usomesha pengine kwenye klasi mwanafunzi akwambia lakini si hivyo bwana. Sasa wewe wajua kunishinda mimi. Umenifahamu sio? Badali wewe umeona ukweli uko wapi? Lazima umfuate. Na kama si ukweli mrekebishe, sieni kwamba nini. Hii ni katika sampuli za ghurur ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulinda nazo. Baada ya Kiswahili kumalizika, kuna taaliki yaje inshallah tutaizungumza katika darasa itakayo kufuatia kiwa tutaendelea. Mwenyezi Mungu sasa yuwajaribu kutupa msingi wa kuyasoma maisha ya dunia. Kusoma maisha ya dunia ndio yenye hatari ya kumghuri mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wadhrib lahum mathalal hayati dunya kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadharuhu riyahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Hapa ndio kuna dawa ya ghururi hapa. Ni kukupa mtazamo bora wa kutazama ulimwengu na maisha na raha na kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima, haya tutayazungumza katika darsa itakayokufuatia. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Swala kuna liona halina halaka baina ya muqaddima na istintaji, yani ni umentari kwenye khalaka umekuja kwenye istaghfir. Bila shaka kwanza taka tufahamu kitu kimoya, hukumu za kiitikadi hatufai kwenda nazo kimatamko. Mimi sitaki kuja kwenye tasamuh lafzi, pengine mtu mahali za kunena mimi khalaqtu sarir, tumefahamiana, tunene matana na amefanya kufri kwa sababu yeye amenena neno la kuumba, kanena nimeumba kiti. Haya hayawezi kumtoa mtu kwenye dini. Mimi ninapopendelea ni kwamba mafuhumu ya kuumba haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu maana ya kuumba ni kukieta kitu kutoka kwenye nini? Adam. Ama mtu akiwa atatumia majaza, mimi nimeumba meza, wa ila sikuumba, mmetengeza meza. Tumefahamiana. Hata zinakuwa. Ama mtu kumwambia mwendani wake istaghfirli, wapendea hivyo yani, niombea maghfira. Wewe umekusudia hapo? Ama nisamehe. Aighfirli. Wallahi haitumiki. Mara nyingi kwa binadamu inatumika samihni. Nisamehe. Pale mtu amemkosea mwenzake ataka msamaha, atamwambia na kuomba msamaha au nisamehe. Lakini haiji lugha na kuomba maghfira au ighfirli. Hizi ni zilma ambazo mara nyingi zatumika kati ya binadamu na Muumba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si zilma zizuri kutumia na binadamu. Au toba na kuomba toba. Ingawa mara nyingi waimbaji hutumia, manake waimbaji wana tabia ya kumfanya mpendwa amesikilia daraja ya Mungu. Wanao tabia hiyo. Na hii ni katika fani ya uimbaji. Hata nafikiri wengine wanamfanya kama maabudu yani. Sio tumesoma hiyo. Kumfikirisha kwenye hadi ya kumwabudu yani, ukamsikia mtu namna msifuo mpendi wake paka amemweka katika daraja ya Mungu. Wajua tusingie kwenye lugha za kishiri. Lugha za kishiri ni lugha za urongo, ni lugha ambazo wenyewe unena akdhabuha a'dhabuha. Kila zikiwa urongo zaidi ndio uzidi kuwa tamu zaidi. Lugha sijui silali usiku, sili sinwi. Tumefahamiana nikotini amri yako, toba ni fatoba. Lakini mimi nituzungumze lugha za kikawaida. Nafikiri maneno kama taba, huwezi kumwambia mtu tubtu ilaika.
tamwambia samihni, sio au Allahumma, uwezi mwambia mtu ya sadiqi ighfir li, si lugha za kibinadamu. Wallah masala ya madhahabi ambao namna tutakavu kukhtalifiana kima dhahabi, lakini sute tukotini ya muavuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mzazi kwa jumla. Katika nadharia ya Kiislamu hakuna chochote kinachokupa haki ya kumtupa ama kumkosea hata awe huabudu masanamu. Kisoma aya ya Qur'ani mathalan, wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyah wa bil walidaini wa imma yablughanna indakal ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma kisha wala tanharhuma wa in jahadaka. Hapa ndipo ninapopataka mimi. Ala fala lakin wa sahibuhuma bima maruf. Nakwambia Mwenyezi Mungu amehukumu msimuabudu isipokuwa yeye. Na wazazi wawili muwatendee wema. Hususan akisikilia mmoja wao au wote wawili umri wa uzee, usiwa ambie ufini, yani hata neno dogo, wala usiwakaribie, yani usiwarukie. Na ikiwa